Diamond Platnumz yupo nchini Uingereza. Alisogea huko ili kujiandaa na show iliyotakiwa ifanyike leo Jumamosi huko Berlin. Tamasha la Afrobeat meets Berlin ambapo alikuwa atumbuize yeye pamoja na Kiss Dutch. Lakini show hiyo imeahirishwa hadi mwakani mwezi wa 4. Hiyo haina maana kwamba safari yake haijazaa matunda. Kwa sababu kupitia peji yake ameshare hizi ni video ambazo zinamuonesha akiwa studio na producer mahiri kabisa na mwandishi wa nyimbo aitwaye Lucas Second. So huyu jamaa ni mtu ambaye amewahi kutajwa kuwania tuzo mbili za Grammy. Ametayarisha nyimbo za wasanii wakubwa duniani. Kwa mfano wasanii aliofanya nao kazi ni pamoja na Toni Braxton, Kyle Manek, Christina Aguilera, Britney Spears, Alesso, The Pusket Dolls, Mosef, pamoja na wasanii wengi kweli kweli. So ameingia studio nchini Uingereza kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kupitia katika peji yake ya Instagram utaona ameshare hii hapa picha akiwa na Diamond Platnumz, akaandika Lucas Second X Diamond Platnumz making hits for the world. Alafu akawatag Warner Music hashtag Diamond Platnumz. Alafu Diamond Platnumz akawa amecomment tukaweka hizo emoji hapo. Lakini pia kwenye Insta story za Diamond Platnumz utaona kwamba yuko studio kabisa akiingiza sauti, na nyingine inamuonesha Lucas akiwa katika session hii hapa na engineer huyu hapo studio. Kwa hiyo tusubiri kuona nini ambacho Lucas pamoja na Diamond wamekifanya, sababu huyu jamaa CV yake ni kubwa sana kuweza kutengeneza hits ambazo zilifanya vizuri duniani. So we can't wait kusikia Lucas Second amefanya nini na Diamond Platnumz.